regularly perform a very beautiful lady dressed to kill. Little video and a meta. She's been doing an amazing work, especially blessing the body of Christ with different kind of songs and also ministering in her capacity. I'm talking about Elizabeth Omboa, and she has joined us here today. All right, let me take this opportunity to just welcome her officially to the show and just to tell her that we are so blessed to have you here today. Karibu sana, Elizabeth. Thank you, Miriam. Is God faithful? Is God faithful in your life? Sure, yes, for sure. Praise God. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Hey, unakafiti sana mama. Asante, nashukuru. Now, unajua unaongea na ile utaratibu, meekness, humility. I'm like, Elizabeth, what do I give you to feel the vibe here? But anyway, Elizabeth. I'm trying to be like you guys. But I'm trying. Yes. But tumependa song zako sana. Sindio? Tumependa song sana. Mziki unafanya fiti. But Elizabeth Wambua ni nani? Elizabeth Wambua, iyo ndiyo majina yangu ya kuzaliwa. Na ya katikati naitwa Ngina. Ngina? Yes. Elizabeth Ngina Wambua. I'm a woman of God. I am a mother. I'm married to Kizito Savali. I'm a mother to two, Arnold and Cynthia. I'm a professional lady too. And I'm serving God in the area of music. Yes. I clearly can tell the serving is so much, is accompanied na passionate fiti. Thank you. Na sasa before tukujue hapa, I'm sure kuna ile safari ulianza ya mziki, ulianza lini na aje, ndo hadi ukafika sasa hapa, tunakuona Elizabeth ndo huyu hapa JC Sako. Thank you. Mambo ya uimbaji nilianza kitambo, kwa kanisa kama kawaida. I got born again when I was in class 7. Class 7? Yes. Wow. And ndio nikaanza kuimba kwaya kanisani. Alafu nikaanza kuimba praise and worship. Nimekuwa nikitumikia Mungu kwa uimbaji kanisani. Alafu ikafika mahali nikaona ni vizuri nitokeleze. Nitoe wimbo ubariki watu because times are changing. Yes. Si wale tu wako kanisani peke yake wanataka kusikia neno la Bwana. Mpaka wenye wako nje wanahitaji kusikia neno la Bwana, na njia za kuhubiri ni nyingi, uimbaji ikiwa mmoja wa kufikia watu. Tumeona pia ni vizuri. Alafu sasa song yako ile ya kwanza ulienda kwa studio kwa record, ilikuwa mwaka gani na ilikuwa nyimbo gani? Nilianza, it was 2018. Lakini wakati wa corona vile ilikuja, sikakaa for a year also. So, almost 2 years. So the first songs nili produce on 2020. And it was an album of 7 songs. Yes. Yani ulianza mziki na album? Yeah, na fujo. Watu wakianza na song moja, Andy. Sisi tunaanza na album. Nilianza na fujo sababu nilikuwa nimekalia sana kwa muda. So nilikuwa na nyimbo nyingi, na ndio sababu nikaanza na album. Na Mungu akanisaidia nikamaliza vizuri. Yes. Alafu sasa after hiyo album pia ukatoa ingine? So after hiyo album nikarudi nikatoa zingine mbili. That was 2022. After that, this year nimetoa zingine mbili. Album hizo? No. Songs. Sing, ilikuwa nyimbo mbili. Then this year nikatoa zingine mbili, hizi zenye tumeimbisha sahi. Na kuna zingine zinakuja next month. Yes. Tunazingoja. Asante. Andy, nime notice. Elizabeth, kuna muda ulikuwa umenyamaza. Yes. Kama mwaka mbili hivi. Nini ilikuwa inaendelea during that time? What was going on? During that time ni wakati ule corona ilikuja. Na ikawa ni ngumu kuenda studio. Na nikatulia kidogo. Katulia. Yes. Lakini si kwa ubaya. Alafu akarudi na your blessing. Yes, nikarudi na your blessing. Umenotice, Andy? Yes. Actually ndio tulicheza ya kwanza. Umenotice iko na accent pale ya West Africa. Uliomwaje kurudi na song ya West Africa? Ni baraka za Bwana. Wakati mwingine
unatoa nyimbo kulingana na vile Mungu atakuhudumia. I realized it is my time. And God has done so much to me and in my life, professionally, ministry-wise, family-wise. He has blessed me. And nikaona ni vizuri niambie watu, the blessings of the Lord follow me. Yeah, that is in the book of Deuteronomy. Pia talks about the blessings of the Lord. Yes. Psalms also talks about the blessings of the Lord. And we all live because of the blessings of the Lord. Actually, if it is not for the blessings of the Lord, I don't know tungekuwa wapi. Ukihesabu kila mmoja wetu, kuna vile Mungu amekubariki kiwango fulani. Kwa hivyo ndio nikaamua niseme the blessing. The Bible says, declare a thing, and it shall come to pass. So, sometimes you need to declare. So I realized I need to declare the blessings of the Lord follow me. And what you declare, trust me, one day it will come to pass. Mm. That is what I'm doing now. Amen. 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 Mm. Amen. Mm. Andy. Yes. Yes. Now, what do you think kuna, about our kuna hii song tumemaliza na hii nakupenda. Nakupenda. Ikona filia kwa kina Masava. Ah! Ikona nini? Kuna vile hiyo song imetokea una feel inakutouch una feel watu wa kucheza ile kucheza hii ya mabega mabega kidogo ile ya home kwetu ningetaka kujua ni nani anakuproducea ama una studio ni gani penye natolea nyimbo studio ni ya jamaa anaitwa Chef George iko tu hapa Nairobi town. Yes. Okay. Ako sawa kwa production. Tumemsikia. Mwambie tumemwekea. Kazi safi. Kazi safi. Asante. Asante. Video? Video nilifanya na Muindi. Trucam. Oh, Trucam. Yes. Ah, nice. Wamefanya kazi mzuri. Now, ni challenges gani unaweza sema umekuwa ukipitia kwa safari yako? Especially, sasa uanze ile umetuambia ulianza kutoa, ukatoa album, kufikia saa hii. Despite hii ya corona tunajua ilishika watu wengi, but ni challenges gani unaweza sema umekuwa ukizipitia kama msanii? Just to mention a few, yes. Challenges are many, I can't exhaust them. But one of the main challenges za uimbaji ni fedha, financial strains. Sometimes, if you want quality, you have to, lazima utoboke, acha nitumie hiyo lugha, lazima utoe pesa vizuri. Yes. Na kama unataka uimbaji wako pia ukue ni uimbaji mzuri, lazima utoe fedha. Kwa hivyo, sometimes unapata unataka kuimba, uende studio, record, uende utoe video, lakini unapata fedha hauna. So that is one of the main challenges zenye wakati mwingi upata watu na mimi as a person nimekuwa victim in one way or the other because I wanted quality. Like if you looked at my previous songs na the current ones, there is improvement in terms of quality and that is what I am aiming for. Na for it to be like that, you have to, lazima utoe pesa vizuri. Kwa hivyo hiyo ni challenge moja, na especially if you are not earning or if you are not you are not employed or you are not a business person, you have no source of income, it becomes a challenge. Number two, it is also studios. Sometimes unaweza enda studio upate, that is not what I wanted. Na sahi umetoa pesa, kama sahi kuna pesa ziko inje, nimesha enda, nikaona ai hapana hapo, sirudi. Na kama wanakutolea song, but unasema, unasikia, si. Unaisikiza, hata wewe mwenye unasema, ai Elizabeth, this one, see what I want. Okay. So, sometimes unapata challenge ya studios is there, and also quality of work, unapata kuna kamera zingine, ama watu wengine hawakutolei what you want. So unaangalia unasema hey, hata kama nimespend hapa hapana. So just to mention a few, those are some of the challenges. There's some of the challenges. Yes. Main challenges. Experience as a person, can talk about as a gospel minister. Yes, now let me take you back a little bit tukimalizia hii discussion. Ulisema uliokoka ukiwa class 7. Yes. Na till now, I can only imagine umeka church for a long time. Yes. And you know, today we are having a theme discussion in terms of, according to 1 Peter 3, chapter 3, verse 3 to 4, and you're talking about modesty and inner character. You as a woman in church, and who has stayed in church for that long time, long period, how should a woman carry themselves?
when going to church and even besides church, because unajua pia kanisani, on Sunday watu wanakuanga na uniform ya kanisani. Ukimaliza kanisani hiyo Saturday, hiyo Sunday, uko nje ukienda, pia unafaa ukuaje kama mtu ambaye amekoka. The Bible is very clear about yes. dressing. Yes. Na kitu kimoja naweza sema ni the decency in dressing. Decency in dressing. Nimesikia mkiongea about nguo mpya, nguo mzee, when I was just seated there. But whatever cloth you wear, yes. it is good to be decent. To be decent. Yes. Try as much as possible to do your best. Uvae vizuri. Usikue mtu wa kuvaa unaonyesha mwili wako nje. Kwa sababu the Bible talks about the inner person, yes. the way you should carry yourself, and also the outward appearance. Okay. Yes. Because what you show people is what is inside. Yes. So most of the times you can't cheat. Yes. Because what we see, it's just a reflection. It's a reflection of what is within yes, you. It's a reflection. And if someone is so keen and the Holy Spirit is helping him yes. or her, you can tell. Hata vile mtu ataongea mara ya kwanza. You can tell, you can tell who they are. Who that person is. So what you're trying to tell her, sorry to cut you because time has run out. Yes. What you're trying to tell us is what is outside is a reflection of what is inside. Sure. Yes. And if you're struggling in either way, all you need is the Holy Spirit to guide you yes. to walk in the right way and to be modest as a woman, even in this new age generation. Mm. Sure. Cindy, you're sure. Amazing, amazing. Mm. Thank you so much, Elizabeth Ombo. You're welcome. And even for your latest song, yes. Nakupenda, tunaipenda sana hapa JC Sacco. Now, unaweza tuambia social media zako ni gani, pia watu wenye wanakutazama sasa waweze kusupport. Yes. Nitawaalika. Visit my YouTube channel. Yes. It's Elizabeth Wambua. You'll find my songs there on Instagram, Elizabeth Wambua, on Facebook, and on Twitter. I'm there. You'll find my songs there and you'll be blessed. Yes. Thank you so much. Tuma salamu mama. Okay. Mambo ya salamu sijazoea sana, lakini wacha nitume salamu zangu kwa familia yangu nyumbani. I know you are watching. I love you so much. Thank you for supporting my ministry. To my husband Kizito Savali, my daughter Cynthia Mwende and Arnold Savali, and to my pastor Rosemary Ngakere. I love you so much, mom. You are such an amazing woman of God. I love you. And to all my fans, thank you very much for supporting me, especially the latest songs. I've seen you have really, really, really encouraged me to go and continue doing the ministry.